rais mstaafu Mwai Kibaki hapo jana alifungua mchuano wa gofu wa East African Golf Challenge. Makala hayo ya 15 yalijumuisha wachezaji kutoka mataifa matano ya kanda hii ya Afrika Mashariki. Mashindano haya ya East Africa Golf Challenge toa fursa mwafaka kwa wanagofu kutoka kanda ya Afrika Mashariki wa mataifa ya Uganda, Rwanda, Tanzania, Burundi na Uhabeshi walioshiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kibaki aliwahimiza wanamichezo kutilia maanani mchezo huo, kwani michezo ni kiwanda kikuu. Sport is an employer, a healthy habit and exponent of the values of work. Rais huyo mstaafu aliwapongeza washiriki wa kujitokeza kwa wingi licha ya Kenya mwezi jana kukumbwa na shambulizi la kigaidi. It signifies your confidence in our region's future despite the hiccups visited upon us. Katibu wa michezo Japheth Mwani alidokeza kuwa mswada wa michezo wa mwaka 2013 kwa karibu kuanza kutekelezwa. The Act creates Sports Kenya, which will bring the management of sports programs and the sports facilities under one roof. Mswada huu wa michezo utasaidia katika kukuza viwango vya michezo, kuboresha viwanja pamoja na hela zitakazotumika kwa michezo. Victor Ugale, KTN Michezo.